Naitwa watoto wa wapi? Elroy Children's Home. Mama naitwa? Susan Owol Jogona. Wow. Mayan. Okay. Alright, so moja kwa moja. Tuende kazi sasa. Christmas carols, sijui kiongozi ni nani? Sijui kama Christmas carols zinaongozwa na nani? Morega dikereria kigocho FM. Okay. Ebenesia nasia Eroi Children's Home na turamwenderia thiguko njega na mwaka mweru wa kirathi. Nitwagura. Nitwagura. Au eo le dia, eo ngokopia me ni du, ni ni gura. Aya, twende. Edoni regali tatone, edoni regali. Thank you.
Please, no.
Yes. Aiwa Christmas carols. Christmas carols. Bina kioria. Nemerori. Yanye boshi ya thigoko. Hena rubo maina. Feliz Navidad. Do you know what does it mean? Dokie jire. Iminite te Feliz Navidad. Asa ni kioria da kioria. Go ahead and explain. Feliz Navidad. Munajua venye na manisha? Yeah? Inamaanisha nini? Merry Christmas. Feliz Navidad. Feliz means happy. Navidad means Christmas. Prospero, onayo, facidad. Eh? And a happy new year. Yeah. Sindio? Nipigieni makofi. That's a Spanyola. It's a Spanish word. Yeah. Mwafunza kitu. Uya juu kitu, sindio? Mchekeleni, mchekeleni kabisa. Tena idatana daika mirogo. Ena idana toka pa wikiria. Tisho kereria torekia. Tugisho kane toko tukitana ya bonus. Kane toko tukihana bonus. Yes, toko kuhana bonus. Tukihana bonus. Tukisho katuneane giri magana manana. Kuyedo anana. Yes. Omodo bia shigana. Omodo siligi giri gana limoe. Ado igana. Ado anana. Pay bill number. Pay bill number re. Neo eha. Tukuma negera thaisi. Yes, uradhi yuko. Uradhi yadhi moyaku. Ugadhi kuwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Pay bill number. Ugekera 40-36-955. Iso kegwethi account number. Wekira letter K. Tiga ihenya. Hoki. Pay bill kaya urade kata di epiraita. Pay bill number. 40-36-955. 40-36-955. Account number, wikire letter K. K for Kigosho. Kigosho kwa wikira. Amount, siligi iganarimwe. Alafu wikire pini yaku. Na utume maita maigi otoria ogihota. Hey. Negeza ohote kuona bonus. Na yota nele siligi kiligana. Right. Yes. Very good. So 40-36-955 and your pay bill number. Girimagana manana. Korea do anana modo girigana iganaiganaigana. Adokarigana wate tu in a bonus. Ya shirigi giri ikomi. Kabisa. Any tobisho kira you go to the carato with a mohotani wa bonus. Ambe a nyongo and a shio. Totibuana agi. Tokimashalia. Sawa sawa. Yes. Tabu to giri hanini. Thai that 27.